pamoja na ushuru ambao ni wazi kwamba unaendelea kupanda kila kuchao. Kwa hivyo kuna nafasi hiyo ya kutuma ujumbe wako ili kwamba tuweze kujua maoni yako kuhusu kodi pamoja na ushuru unaotozwa na serikali kila kuchao. Na hivi sasa na mapendekezo ambayo yamewekwa na Rais William Ruto kutoza Wakenya zaidi, itakuwa ni muhimu sana kupata maoni yako kuhusu swala hilo. Tukisonga mbele kuingia katika kaunti ya Kisini, kwamba wakazi wa Bomachege Borabu wameandamana kwa barabara mbovu, kwa sababu ya barabara mbovu zisizopitika na daraja lililobomoka na kufanya usafiri wao kuwa mgumu zaidi kwa miaka kumi sasa. Wakazi hawa wameipa serikali ya kaunti hiyo ya Kisii siku 14 kushughulikia barabara hiyo, la sivyo wataandamana kila siku hadi pale kilio chao kitasikika. Hapa tumekuja kwa sababu tumeghadhabishwa na jambo ambalo barabara ya kuenda Magenche kutoka Riokindo haipitiki kamwe. Hii daraja imemaliza miaka takriban sasa inaelekea kumi kwa sababu ya waheshimiwa ambao tunapigia kura ambao wanatukeri madharau, kwa sababu alisema kwa siku 100 atakuwa amemaliza daraja hii angalau wewe mora mkuelekea Magenche. Lakini kufikia sasa anaulizwa anasema kwamba atafikiria takriban miaka miwili ijayo, na sisi tutakuwa tukiteseka hiyo miaka miwili ijayo. Hatuna njia ya kupita kwa hii njia, kwa sababu hiyo ni msigo msito tumepewa. Juzi kuna mama mwingine alikuwa anapelekwa kwa hospitali kwa kujifungua, akaanguka kwa hii mto. Sasa hii mheshimiwa wetu, unataka watu wako wakue hai ama unataka wakufe? Mheshimiwa, kwa hali kwa upendo wako tunakuomba ukaweza ukatutengenezea hii barabara, kwa sababu hii barabara ndio inapita wamama tunasumbuka, hata tukibeba chai kwa kichwa tunakuja na matope, tukianguka hakuna mwenye anatutoa. Angalia Tunduvali ilikuwa imesimika vile iko, hii ndio barabara ilikuwa kina mgunda nyeno kwa umetengeneza tangu samani kina mheshimiwa Onyanja. Hapa ndio kwa kwenda kwa mheshimiwa Onyanja, hata watu wakutoa pole kwa mheshimiwa Mbisino kwenda huko pande hii tunavaa mili. Tunapita lamani huko mahali ambaye ni barabara mbali sana. Tuelewi sasa. Mheshimiwa tusaidie mapema sana, kama hata tusaidia tumesema hiyo sasa wamama hawatalala kwa nyumba.